May their souls rest in peace. Now, leaders in Kitui County have petitioned Interior Cabinet Secretary Prof. Kithure Kindiki to order the eviction of camel herders from the county. Well, the herders are said to be grazing their livestock inside Kora National Park and Mwingi National Game Reserve and deliberately invade private farms. Speaking in Kaningo area, Mwingi North MP Paul Nzengu claimed that the herders are causing insecurity in the area. It is a security crisis meeting convened by Kitui leaders, bringing on board local administration and residents of Kaningo. The meeting, occasioned by rampant killings attributed to camel herders who graze in the nearby parks and game reserves. The decision that has been taken about the conflict between camel herders and residents of Kaningo is a final decision that from tomorrow ile kichaka ile game reserve kusikue na binadamu kwa hiyo game reserve. It is reported that 4 people have been killed in a span of 1 month. Hii wiki tunapoongea sasa kuna mzee ambao ameuliwa na Wasomali, na tumeongea, tumeripoti issue. Hata kwa DCC tumeenda tumepeleka huko ngamia wakiwa wamekula, ngamia wao wa Somali wakiwa wamekula mashamba. Tumeenda kwa ofisi za serikali za Seikuru, tumeripoti ngamia, lakini hatukuna kitu kimeshughulikiwa. Leaders are calling for proper management of the reserves as camel herders grazing at Kora National Park and Mwingi Game Reserve and local farmers collide over grazing land. Na sisi watu wa Kitui hatutakubali kuendelea kuishi kwa shida na watu wetu kuuawa. Meanwhile, business at the busy Naiberu Trading Center along Eldoret Eldamaravin Highway was disrupted as residents and traders demonstrated over what they term as increased robbery attacks. The residents decry laxity from area security personnel, which they say armed robbers take advantage to terrorize dwellers. Juzi tumeweza kuvamiwa hapa na wakapiga risasi juu. Aya, watu wote tukakimbia, lakini sasa mwenzetu hapa aliweza kuibiwa pesa. So tunalalamikia usalama. Police walikuwa around lakini hawakuweza kutusaidia kwa kitu chochote vile. We are not begging for security, but we are demanding for the security for our people. And Trans Nzoia Governor George Natembeya says he will pursue any criminal gangs causing insecurity in the county. This comes following the killing of an Asian businessman in the county. Na mkora asifiri kwamba ataua kwa sababu yapo yuko pale kuja kusoma kati yake na sheria. Hapana. Na maofisa wetu tumewaambia as long as wanatumia sheria kudeal na criminals, hata nani akipewa kelele, sisi tuko tayari pia kuweka our heads on the chopping block kuleta wale maofisa wafanya kazi yao. Kamchi Menza for Easy Friday.